الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد baada ya kumshukuru Mungu subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu muhammad salllah lhi waalih wasallam ni kawaida kabla ya kuanza khutba huwa twapenda tujiombee sisi na kuwaombea wenzetu sawa wametuhusia sawa hawakutuhusia sisi tuliokuwa hai sisi tuliokuwa wazima kadhalika walokuwa wagonjwa sisi tuliokuwa hai kadhalika waliotangulia na wewe Mungu ukitangulia upate wa kukuomea Mwenyezi Mungu subhanahu wataala kila mwenye matatizo Mungu atatue matatizo yake kila mwenye dhiki Mungu amwondolee dhiki zake kila mwenye haja Mungu amkidhie haja zake kila waliokuwa mbali na dini Mungu amwweke karibu na dini yake wenye imani Mungu atuzidishie imani na wenye udhaifu wa imani mwenyezimngu awape nguvu katika imani mwenyezimngu asitupe mitihani katika mali asitupe mitihani katika mili asitupe mitihani katika famili asitupe mitihani katika dini asitupe mitihani wakati tukiwa hai asitupe mitihani wakati tukifa asitupe mtihani wakati wa kufufuliwa wagonjwa mwenyezimngu awape afya na hospitalini Mwenyezi mwenyezimngu awafanyie sahali wasokuana wake mwenyezimngu awapewakiwema wasokuwana waume mwenyezimungu awape waume wema wamezoana mwenyezimngu awape kushikana mpaka uhatimishana wamezoatana mwenyezimngu alainishe nyoyo zao warejeane wamezoteta mwenyezimngu alainishe nyoyo zao wapatane wasokuana kazi mwenyezimungu awapewe kazi za halali na wenye kazi mwenyezimngu awabarikie katika kazi zao mwenyezi mwenyezimngu awajalie watolenjia warudishiwe ile dhuluma waliodhulumiwa na mwenye na Mwenyezi Mwenyezi Mungu nyoyo zao kutubu kurudisha ile dhulma walioidhulumu Mungu awarahamu na sisi wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima tufe hatuna dhulma ya mtu tufe hatuna deni la mtu tufe tuna radhi za wazee wetu tuna radhi za mtume wetu tuna radhi za mala wetu atupe fiduna hasana wa fil akhirati hasana wa adhaban nar amin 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 khutba yetu ya leo baada tulikuwa na silsila ya kuonesha ni nani anayependwa na mwenyezi Mungu haiko mbali na maelezo yale baada ya kuwa tuko katika mwezi wa disemba maana miezi ya kiarabu imekuwa hayulikani wengine hata hajui tuko mwezi gani kiarabu tuko mfungo tisia lakini tuko kwenye disemba na disemba waislamu wengi ndio hulenga kufanya harusi ni jambo zuri sana kufanya harusi lakini nipende nitanabahishe masia ni maasia hakuna ya kusema haya ni haya jambo haifai kusema haya haya jambo lakini yafaa kusema haya ni mabaya zaidi hizi ni lugha tofauti kusema haya haya jambo hakuna masia haya jambo mwenyezi Mungu subhanahu wataala alimpekea wahi nabi allahi musa akamwambia ya musa ewe musa waambie waja wangu wasidharau katika masia lolote kwa nini asema kwa sababu mimi nimeficha hasira zangu katika masia ya yangu hujui ni maasia gani utayafanya ndani yake ndio upate hasira za allah kwa hiyo hasira za mwenyezi mungu zimeambatana na, na masia aina yoyote na nawaambie waja wangu wasidharau katika ibada taa mema chochote kwa sababu mimi nimeficha radhi zangu katika mema yangu hujui ni mema gani weza ukafanya ikawa ni sababu ya kuridhikiwa na mwenyezimngu subhanahu wa taala na hakuna kitu kibaya katika sharia kama kufanya taa na usiithamini na kufanya masia na kuyadharawa na watu fanya makubwa zaidi ya haya subhanallah kwa hiyo ni mbaya zaidi ikiwa mtu atamkosea mwenyezi Mungu kwa kupitia ibada yaani wewe huna mahala pa kudhulumu ila kula mali ya mayatima na ukaona kwa nini ikawa wale wanaokula mali ya mayatima wameambiwa na mwenyezi ya ma, inama yakuluna fi butunihim nara kwa nini kwa sababu ilikuwa yatima ni mahala pa kumtwi Mungu wewe lakini ikawa ndio mahala pa kumkosea kwa nini anaokula mali ya msikiti ikawa ni baya zaidi ilikuwa wewe usaidie ule msikiti umekuwa wewe huudhulumu na kuunyanyasa ule msikiti ni vibaya zaidi utaona kila baya likifungamana na taa huzidi ule ubaya wake kucheza na mwanamke mbele mbele ya wanaume ni haramu lakini kucheza na mke wako wewe ni haramu zaidi kwa sababu yule ulikuwa wewe iwe ni wewe umsaidie yeye katika taa na yeye akusaidie wewe katika taa nyii muwe nyinyi nyote mmekuwa ni msaada wa maasiya na masia kuna watu hawana nafasi ya kufanyia machafu ila kwenye mema nasalullah salamaalafya yani wewe utukane watu kwenye darasa darasa ilikuwa wakataze watu kutukana wewe umkosee Mungu katika sunna ambayo kwamba ameiweka bwana mtume wasallam kama inavyoonekana siku hizi kwenye mitandao namna gani waislamu wameitukua wame nafasi ya harusi ndio ya nafasi ya kumkosea mwenyezimngu subhanahu wataala ni nadhira upate harusi itakwenda ala wifqi sunna kwa namna ambayo kwamba Mungu yamridhisha kwa namna ambayo kwamba ndani yake hakuna, hakuna maasia kwa namna ambayo kwamba hakuna mukhalafa wa Mwenyezi mwenyezimngu subhanahu wa taala itakuwa ni yani yaambiwa hii harusi imekwenda yakizamani zamani, zamani na cha ajabu na cha kuhuzunisha ni kwamba sisi tumeambiwa katika wakati twataka kuozeshana mtume alihi wasallam alayhi wa awahutubu wazazi kuambia idha jaakum tarlauna jieni nyinyi yule ambaye kwamba nyinyi mwamridhia dini yake mimi walaumu yule bwana harusi endao holini akachezana mkewe peke yake na mlaumu babake bibi harusi kwa sababu uliambiwa kitambo kabla ya kumwozesha hebu angalia dini yake inakuridhisha na dini kama huijui uuliza wewe wataka kumwua mtoto wangu sherehe yako umepanga nini umepanga jambo gani na gani mimi mzee nitaozeshwa msikitini ehe kisha ha, basi nitamkojea mke wangu huendi holini kwenda kumchukua la we huna dini kwa sababu dini yakataza hili lakini sisi tumwangalia kijana iwaja kuswali au iwavaa kofia au amefuga ndevu au iwavaa nguo kwa sunna basi tukatosheka la na ndio ukaona katika masala ya ndoa mtume sala alayhi alaihi wa alihi wasallam alitwambia almustasharu mutaman unaposhauriwa kuhusu fulani atakakumua fulani elezea lile ulijuwalo linaofungamana na ile ndoa kadhalika unaposhauriwa mtu atakakuhamiliana na fulani muamala wa kimali mwambie mimi niliwahi kuhamiliana naye akantia skuli si haba kuambiwa kutoa madrasa pia wajua kwamba schooling kitu kibaya maana yake walitoa wa wao wenyewe mfano walijua ukitoa suliukitiwa maana yake umetia mahala pabaya si mimi nilosema msemo huno uko hauko mwambie bwana fulani nilimsaidia lakini akanitia wapi schooli maana yake amekutia mahala pabaya alhamdulillah haikutajwa madrasa <laughs> mwajitaja wenyewe kumbe mwajua kuwampabaya basi sasa mueleze bwana huyu ukimwozesha binti yako atakwenda kufanya mambo ndani ya ndoa hata hawajakutana kisha tena huambiwa mabruku kuna, kuna, kuna barka katika maasia kuna barka katika maovu kuna barka katika uchafu sasa we muulize bwana wewe wataka kumuoa binti yangu nieleze mipangilio ya ndoa yako lakini la sisi tutauliza wafanyakazi wapi wapata mshahara gani nyumba utaishi wapi mshomoroni ah, ah, ah. sinipekee kijana changu hoko kama kizingo kama sijui wapi kwingine nyali ganjoni ehe Chuda, chuda pia kuna kule uporomokaporomoka ni chuda pia kule mai mvua ikinyesha utasikia watu watatu wametukuliwa na mai <laughs> alhasil ataka ile mitaa ya fafaha mitaa ya minalali lakini hataki ile dini ya minalali umempangilia mtoto wangu jambo gani lakin waarabu wanamsemo wanasema faqidu shaii la yuti ikiwa mimi sina dini tampa mwendani wangu ikiwa mimi sina ghera nitampa mwendani wangu sasa tumeichukua hii ndoa ni sunna lakini hatujui kwamba sisi twenda Mwenyezi Mungu kwenye sunna mwenyezi mungu katika qurani alituambia falyahdhari ladhina yukhalifuna an amrihi watahadhari sana wale wanaokwenda kinyume na maamrisho ya Mungu subhanahu wataala ndugu zangu uislamu haujamkataza mwanamke kujipamba kabisa pamba ila kuna mapambo yamekatazwa kuunga nyele na nyele yale, ma, yale masala. lakini mapambo ambayo hayukatazwa mwanamke hajakatazwa ila amewekewa akijipamba ame aonekane na nani wewe usigombane na mke wako ataka kujipamba lakini mwambie ukijipamba hufai kuonekana ila nayu, na yule ambaye kwamba hafai kukuoa ni mtu mmoja tu afaa kukuona peke yake ambaye si jamaa yako ni mumeo basi mwingine yoyote wasokuwa maharimu maharimu ni kila mwanamume ambaye kisharia hafai kukuoa sio sema huu ni mfanyikazi wangu huyu kama mtoto wangu hakuna katika sharia kama asokuwa hako sasa Mungu alipowambia wanawake hakuambia ipambeni lakini aliyewambia wala yubdina zinatahunna wasidhihirishe lile pambo kila mwanamke ajua pambo ni nini sijakanaza je hina mtu akifiliwa mimi mi mmefiliwa nrogutia hina Lamoja ajua sijui je kutia kope je kutia nyusi je kutia sijui nini maana ake siku hizi za kutiwa zingi wanawake amekua utia palasta pia waita foundation, sijui ukamwona mtu akisahau akijipangusa kwa nguvu hapa rangi ngine hapa rangi ngine sasa mwanamke hajakatazwa maadamu si najisi maadamu hataonekana na wanaume ambaye kwamba maharimu zake hajakatazwa lakini ikiwa atakwenda kuonekana tuulizeni harusini juzi nilizungumza mwanamume yoyote anayejua kuwa harusini anayepokea kadi ni mwanamume na akamruhusu mkewe ajihisabu dhayuthi dhayuthi ni wewe umwambie mke wako ukenda harusini ikiwa anaito, anapokea kadi ni mwanamume na wewe ukampa ukimpa kadi pokea talaka amanini wanaume lazima ghera na ukikuta mwanamume ndani mwanamume yoyote maanayake wa, wajua wanawake mtukuwa ule harusi si mwanamume ule bwana harusi aingia oholini akacheza wajua wale wanawake hamuhesabu kwa hu mwanamumemhsau uh -uh. bwana harusi manake kwa dalili hebu ingia weenauingia kuna wanawake sasa huyo alioingia nani ukitaka dalili ya maneno yangu nenda ule bwana harusi akiingia na wewe fanya nini Mgia. ingia utakatazwa sasa kwa nini mwanikataza mbona ule ameingia e bwana harusi sasa bwana bwanarusi nani na wewe mwana mwana. sasa wakubali moja le ima mimi si mwanamume sifai kuingia au ule si mwanamume amefaa kuingia wajua bwana bwanarusi uwatukanwa sana lakini haelewi kwanini hasielewe kwa sababu halina ghera ni ndiothd the Wewe mwanamume utaingiajo katikati ya wanawake bkelihebu wemweyee mwanamume uko ya wanawake wamejipamba hebu wewe mwanamume kweli wajua waweza kuingia katikati ya wanawake mahla kumetokea kume emergency moto huaka hakutambuanwi kukosaga lwaga lakini haa wanawake wameipamba kisha wanawake oteza, na wakupiga makofi na yuko katikati hebu wetu, kisabu, nani wewe we mwanamume gani lakini narudi tena kule kule kosa si la huyu bwana harusi yana anakosa lakini kosa kubwa ni la babake mwana, bibi harusi lao mimi mtu ataka kumuoa mtoto wangu namwambia radhi. mwanangu nimemwambia huyu mume atakaye kukuoa hana haki ya kuja sehemu yoyote ambayo kwamba amba wewe uko. we wewe yeye mtakutana aganani popote ni wewe na yeye na akija na ukakubali basi kubaliana na yeye mimi na wewe mbali, mbali ngoma lazima nioneshe msimamo sitokubali iwe mimi ndiyo nilosababisha mwanangu ndani ya harusi afanye maasi mwanangu ndani ya harusi amkosee mwenyezi Mungu subhanahu wa taala matakakuveshana pe pete veshani hata za miguu mukiwa chumbani mbele za watu taki upupavuono na ushenzi ono leo tumeku, tumetoka tumekuwa hatuna kiada hatuna uongozi hatuna anayetupeleka yaani twenda hivi hivi kama tumeatwa huru sisi kama wale ng'ombe waliokosa mtunga usianze kwenye kirumbizi Maana kuna vitu navyo vimekuwa lazima siku hizi wajua seidna umar bin lkhatabi raillah anhu alisema kitambo sijaona wanaume ambao kwamba watawafuata wanawake kwa kila watakalo illa kabahum ala ila mungu atawatia yani watapiga chomo wao kupiga chomo kiwa umeoga baharini lakini sijui kama bahari ya mombasa inao mahala pakuitosa ile kuruka ile a chomo yani utungulize kichwa miguu mwisho mwasemaje iko misijawahi kwenda bahari za Mombasa wazapi mombasamabko kwa sababu wanawake huangalia hawaangalii sharia huangalia aibu ni aibu kijana chetu aolewe kusifanywa harusi kijana chetu aulewe as, mume asije holini wao khalas wangapi wamekwenda kwani atakuwa ameanza yeye mashekhe watanena jamanini kuna na Mungu kuna na Mungu kuna nahina siwezi kumekuwa nahina mashallah kuna watu wengine mashallah hina ni wasu, wanaume wanaume lakini haswa hawa eh hey, hina ina wenyewe ina aswli wenyewe watokapo we nawe wataka kuonesha upande fulani upande wa baba una kabila kabila kuna tatuko tatuko la kiarabu arabu, arabu na wewe wataka kuonesha ukafanya mambo msobe, msobe. <laughs> wenyewe Hela hii na wewe upakwe na wana wake basi nyosha na mikono tuwe maua tuwemaua mambo yamepita yani, ya mipaka Na sisi walewenda kwenye harusi mabanati zetu enda wakatezana wao sisi hata la nabau hata hatujali maanake lile jambo kama halichomi kama lile jambo halina tatizo Asi, wa mcheza tu kwenye harusi ya binti yako au mke wako wala ngoma namna ile wanaume ndio watukwao kamera wanaume ndowaingia na wana nro wana nro wana miziki wana um... na wanawake wameketi kinyao uangalia na zetu wakirudhi vipi Kulikuwa na munkari kweli munkari wa kwanza ni wewe lakini lao kila mwanamume atasimama na ghera amwambie mkewe mke wangu harusi yoyote ukenda kukiwa kuna kiumbe chochote ambacho si, si nyinyi si mwa, ni mwanamume mwana jua usirudi hapa nyumbani hapa kwenda hii nyumba haingii ha, mwanamke ambaye kwamba ameolewa na mwanamume lakini kiwa ameolewa na dhayuthi haina tatizo nini wewe hutolalamika mkeo amekuwa chocolate yeo ndio utapata angalau Uwezi kulalamika tuweni naghera na dini dini ndio iwe priority ya kwanza first priority. kuliko kitu chochote sasa Mungu katika hii aya atuambia falyadhari ladina yuhalifuna an amrihi watahadhari wale wanaokwenda kinyume na maamrisho ya mwenyezi Mungu ukenda kinyume na maamrisho yake utapata nini anusbhf itawapata fitna matatizo bala wallahi nami niko msikitini hawa wafanya wa harusi namna hini mara nyingi hawajamaliza hata mwezi matatizo huanza lakini sasa kisingizo lazima apate hasadi harusi ile aliofanya hasadi gani we madhambi yote waliofanya yani we hasadi we umefanya ume harusi ya kimalaika umefanya harusi ya kimitume harusi yote ya kumuudhi mgu kisha wangoje hasadi wengoje adhabu fitna jambo dogo mitihani au adhabun alim ikiwa ukupata mitihani hapa ukaona umeafanya mambo ya kipumbavu mambo ya kishenzi mambo ya kumuudhi mwenyezimngu na hukupata matatizo subiri adhabu kwa mwenyezimgu subhanahu wa taala na tusijali baadala y kufanya madhambi kama yale tuje tuya posti yani badala y kuwa tumemkosea mwenyezimgu kisha tumwambie haya mgu tazama kitu tunavyosambaza hicho ngali ya kitu kinavyoelea kwenye mitandao hiyo kisha na kujifakhirisha kwamba mashallah katika video ilo trend, ni hii lazima itrend kwa sababu ni jambo halijatokea lakini niwaambie na kitu waelewe hawa wafanyao mambo kama haya wasiporudi nyuma yoyote katika uislamu tumepewa nafasi mbili fil Islam sunnatan hasana atakaye kuweka jambo lolote zuri la kumridhisha Mungu, yoyote atakaye kukuigiza utapata thawabu siwaigiza yeye thawabu utapata na yoyote atakaye kuweka jambo baya katika uislamu akiigiza kila alioanzisha mambo ya kuingia kuteza mambo ya holini tena atukuwe na marafiki zake twendeni mkateze na mke wangu mama yangu mama sijui huume si uhisabu ninni hii arujula wajua kuna dhakar na rajul ni vitu tofauti kuna mwanamume na mume si kila mwanamume ni mume na ndio ukaona mtume salllah alh w salam alisemaje shahidun mankutila duna erdhihi mtu akivunjiwa heshima mke wake akapambana mpaka akafa yuwafa shahidi kwa nini sababu so, hutakiwa wewe mwanamume wewe watakiwa uwe simba mtu hakuna masala machezo katika mkeo lakini wewe mwenyewe kitambo umemtukua mke haya tezani naye subhanllah hawa hawana wazazi hawa waume wawili hawa Hakuna, yani hakuna mzee hata mmoja hawana khalati hawana shangazi hawana ammi hawana mjomba yani hii familia imezuka tupap kama embe tulimeanguka tini ya mti haijulikani hey, aswili wala usuli watu wote wanyamaa tu mambo yenda siku ya kwanza siku ya pili siku ya tatu bado yaendelea kuna napati tena ifanyike haya ni mambo ambayo kwamba hayastahiki hatukukatazwa kusheherekea lakini kuna sherehe za ruhusiwa wanaume na wanaume wataketi washeherekee tena si kwa nyimbo chafu si kwa nyimbo mbaya si kwa nyimbo za urongo la haina tatizo lakini wanaume kwa wanaume hakuna matezo ya, ya kujilegeza legeza ya kupeleka sijui kiunohuku maanake siku hizi wanaume amekuwa zamani mwanamume ilikwa kukata kiuno alas hafai siku hizi mwanamume ndouambiwa ule kwa kukata kiuno la haula wala quwwata illa billah sasa wale wanawake matezo yao kukata kiuno hana wewe wewe ukakate kiuno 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 mke ni upi sasa sasa na Mwenyezi Mungu amemuumba sawa kiunosahameumbasl mwanamke akamuumba na umbo la kiuno hata wakisifiwa mwanamke katika sifa usifiwa mwanamke mashallah na kiuno kizuri we mwanamume mtu akaja bro na kiuno <laughs> utapigana naye mbona wakikata siku hizi amekuwa mtu kidogo akitaka kuteza hata matezo sangine katika dini kuna watu wataka kusherekea dini wakatoka hawa hafai hawa watakawakanushwe wakatazwe ibaniwe kabisa najua haya masala ya kutezateza haya kwenye dini kuna kitu chaitwa atamayul kwenda mirama ile kwenda mirama haitakiwi mtu apelekwe yatakiwa ni mtu hisia imemshika ajipeleke ndio itakiwavo lakini ukimwona mtu huhimiza watu tezani tezani hoyo hafai haitakiwi kutezeshana watu wateze mipirani tosha lakini imekuwa mpaka misikitini watu kuhimizana kuteza la haula wala quwata illa billah alali lahim mtu yamemshika yale majadi imemvutia sauti imemvutia maneno muhate mwenyewe akenda halaumiwi wala ala lashik malama lakini sio mtu apelekwa hivi na matezo, ya mkua, Kwanza matezo kuteza wanaume na wanawake hakuna ndia no way. hakuna ndia yafaa wanaume na wanawake kucheza haswa wanawake akiwa ni maji nabii au wanaume ni maji nabii ya wanawake au na wanaume ni maji nabii hakuna haifai lakini weangalia angalia hizi hiyo ngoma ya kirumbizi watakuja wanawake zamani wanawake waikileta koja kwenye kirumbizi wakikaakandwa akitumwa mtoto aende siku hizi wanawake ndoj mpaka katikati pale yaani siku hizi ile jambo la wanawake kuingia kwenye wanaume limekuwa karibuni sasa tutakuwa hata misikitini hapa mwanamke hapa mwanamume hapa manam... la, haula hawa sijui ni sisi tumejisahau kwamba sisi ni wanaume au ni wao wamejisahau kuwa wao wanawake yaani tumekuwa twashindwa mtu kuelewa mi mwanamume natakiwa niwe wapi na, na, na we mwanamke watakiwa uwe wapi mtu atakuja msikitini afanyiwe nikah. aozeshwe yee yeah, ametoka msikitini Mwenyezi Mungu Mtume mwenyezimungu mtumi saaa sallam atambia atbi sayiatan hasana ukifanya baya fanya zuri ah, ah. yee yeah, atakuya msikitini akitoka msikitini enda holi sasi afadhali angegonra holi kisha akaa msikitini astaghfirullah. zile za msikitini zote amezirusha zile za msikitini zote amezirusha na sisi mashekhe twatakiwa wale tukiozesha bwana bana twakuozesha lakini tafadhali mtunge mtume so alaihi wasallam katika sunna yake usenda ukafanya mambo ya kishenzi hili ni sunna ya mtume annikahu min sunnati nikaha ni mwendo wangu mbona wewe afanya kwenye nikaha mambo kama hayo kwa nini ufanye mambo ambayo kwamba hayastahiki kwa nini ufanye mambo ambayo kwamba hamridhishi mungu subhanahu wataala tumi salah lhi waih wasalam safari moya ya masahaba walikuwa wamekaa wakizungumza ilipoteremka aya waladhina yaknizuna dhahaba walfidha wakasema bahati yao wale ambao kwamba mwenyezimgu amewaruzuku dhahabu na fedhamebahatika paka mungu kulaumu kwamba ukiwa una fedha na dhahabu nausipoitolea zaka Uonesha walikuwa wamepata hakuna mali mazuri kama hayo mtume salawwasala alayhi alayhi wa wakamambia la bala iko mali bora kushinda dhahabu na fedha akataja mambo manne moja akasema mungu mwenye kumpa lisanan dhakira huyo amepata zaidi ya dhahabu na fedha ulimi saa zote wamtaja Mungu subhanahu taala wa qalban ta shakira na moyo wenye kumshukuru Mungu subhanahu taala wa badanan ala lbalai sabira na moyo mwili amba, ambao kwamba ukipata mitihani wasubiri wa, wa, wa zaujatan tuinuhu ala dini ya salam sikia na mke atakayekukusaidia katika dini tukuwa na kinyume mume atakee kumsaidia mke katika dini jamanini kuna wanawake ndio mitihani kuna wanaume sisi tutaingia motoni kwa ajili ya wake zetu si twaswali alhamdulilah so, hamsaswalawati lakini wa wake tumepunguza tuna taksiri kubwa sana wataka wakututia wa motoni sisi wake zetu na ndio kaona mtumi alaihi wasallam aliposema kullukum rain wa kullukum masulun an raiyati alikuja akataja rain mume ni mtunga umtunge naniwe umtunge nani mkeo mkeo umtunge katika vipi uwatoka kwa lipi uwatoka kwa njia ipi lazima tujue wake zetu wakitoka watoka kwa njia gani na kwa jambo gani nimewahi kuzungumza ikiwa ndoa ni sunna na kuitikia uwalishi wa ndoa ni lazima lakini wanazuoni waliekaa sharti kwa sharti kusiwe hakuna munkar katika ile ndoa ulioalikwa mimi naweza kutoa tahadi katika ndoa kumi nipate mbili ambazo hazina munkar kabisa zilofanywa holini yaani wanawake walitoka ghaira mutabarrijatin bizina walitoka wamejifinika sisi wanawake wetu kama hamu ya yui ni haya Hawa wanawake linki wao wenyewe leo naitoboa hutoka wazi wazi wameifukiza wameipamba wakasimama tukutuku ikipita akimwona ni, ni katika sisi hapandeendawap mamia anasubiri gari akipita jamaa malan waadada ataingia jini ssihllejamaaharf maakengine hataudi hiyo harfu ya jini tu badala ya kuangali kuangalia mira uangalia kile kio kidogo pale sasa fikiria huyu mwanamke aliotoka ghaira mutabarrija ametoka ni mutabarija bizina amejieka wazi kweli ni halali huku kutoka kwake hana mtunga huyu hana mwenye kumkataza huyu لماذا أنوكتو؟ صحابة سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وارضاه ألمونا مانامكي مكي أمي بيتا يوانوكي أمفوتا أكمنبيا يا هاذي ارجعي وقتا سيلي الجنابة رودي وقاوغي جنابة يولي مونا مكي ونيتو واني زينة kwamba mi natoka kuzini akamwambia la sikutuhumu lakini samitu ali alayhi wa, alayhi wa sallam mimi nimemsikia mtume saa salam akisema ayuma mamra'atin kharajat muta'attira mutazayina famara la qaumin liyajidu rihaha fahiya zania mwanamke yoyote atakee kutoka yuanuketo yani yuanukia vizuri amejipamba apite kwa watu wasikie ile harufu ya udi wasikie harufu ya mafuta fahiya amezini mi nimemsikia mtume akisema hivyo na wee umepita tumesikia harufu, harufu yaudhi rudi ukaoge uka janaba tujiulize leo wake zetu watoka vipi mabinti zetu watoka vipi wallahi kuna watu makaburini hivi sasa hawana dhambi ya kuwa wameata swala hawana dhambi kuwa wamesengenya hawana dhambi yakuwa hawakutoa zaka hawana lakini wana dhambi hawakuwasimamia wake zao kisawa sawa hawakuwasimamia binti zao kisawasawa wake walikenda wkitangamana wake kwa waume sherehe sawa nakwambia harusi wanawake tu eh, lakini mimekuambia vitu viwili yuenda kwa jambo gani la wanawake tu yuenda kwa njia gani akitoka yuwatoka vipi kwa nini atoke amejipamba hapa kwa nini hawezi wakaenda wakajipamba kule na wakitoka walitoe lile pambo kwa sababu hafai mwanamke akisha kujipamba ni haramu kuonekana na mwanamume ambaye si halali kwakee kwa hiyo matatizo yaliyokuwekwa katika harusi zetu siku hizi tumekuwa wanawake na wanaume hiisbs ufu wengine wao wa, hawa hawashughuliki lakini wako pale mahala hawatoki wanaume zane kweli sisi kwa sisi tujuana wanaume wengi hapa ulalamika wanawake naokenda harusini uchelewa kurudi kwani we ulimpa free fr le permission ile uhusa ah visa ile yakwanda harusini atakavoeye mwambie sikiza sasa saa ngapi maa le, leo si kuna harusi minendao harusini Kirudi, bibi harusi hayaya toka wewe mwatolarusi akiaholini hakuna yoyote takuya mapema haya mbona si bwana harusi ya mapema wewe hapa msikitini bwana arusi akichelewa watu mbona ajaja bwana siku moja hapa mpaka kaambiwa aozeshwe mtu badali yake watu ha Ta, hatuna time wana, hatuna time ya kukaa kwa sababu si hatukuja kumwangalia yeye si tumekuja kuhudhuria kwenye harusi yake aja aozeshwe zetu. na nyinyi mumkute bibi harusi kule kule holini hako tokeni mwendezenu lakini hawawezi wao kwa sababu asli wanawake hawendi harusi watakwenda kuangalia na wengine fulani amevaa fulani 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 ninsasa fulani fulani ataka masaa kama matatu afanye survey watu wote harusi harusini awaone lakini kama ni bibi harusi waweke sisi wanaume jamanini saa tatu tatu na nusu mke hajarudi nyumbani usirudi tena Watarudi mapema hawarudi kwani ruhusa nzao zetu lakini sisi kinabwanleni ucha hakamwambie rudi mapema sirudi basi kama usije huku siji basi mke wangu nawejuihihaka <laughs> jaribu rioni lakini nakwambia ukimlainishia mkeo shingo utakwenda kupindana shingo kaburini muate ya kulaumu muate akasirike muate afanye lolote lakini gheratullah tuwe na ghera ghera fi dinillah ghera katika dini ya Mungu subhanahu wataala imetusa mipaka mambo yamepita yani yamepita kiwango haiwezi tena yani azma kisu kimefikia kwenye mfupa Tumestahimili kilikuwa kikipita kwenye nyama sasa kwenye mfupa kitena. tena lazima tuwe na hazmu katika mambo harusi yenye wanaume hakuna ruhusa mke wangu kukaa ukikaa si una unalana mwambie una talaka manake hati wengine mungu hakulani au mimi simo Sasa kitambo humo. lakini umhotele haimaanishi kusema mimi simo kuwa wewe humo kuwa wewe humo ni kumwekea tahadi kama hiyo mke wangu ukenda ukikaa kwenye harusi harusi kuna wanaume akaingia mwanamume ujue ndio na wewe ukabaki akiingia mwanamume mwate atoki lakini waliingia ah, kidogo kidogo walipona si tunkasirika ah, ah. nyi tokeni kwa nini wenye harusi kuwaruhusu kuingia wenye harusi wamewaruhusu na sisi tuliokuya kwenye harusi haturuhusu mtu wao wameingia tulikwenda mi nilikwenda siku moja kwenye harusi yale yaeleza hapa na kule niliona. wakaja watu kutru, wenye kusafu wakata chakula Ah! wanawake tena wakituruki tena zibinti jamanini mbona ah. wanasafu tuchakula. ah. ah, ah bahate wasafu kisha sisi tutaingia sema semakmawao na kama wao, haa, na sisiba jamanini hii hey, haikubaliani kumbe huku pia yako meambiwa pia huku yako kuna harusi ndio mze hamid sema kweli mi nakupenda we kwa hilo huku pia yako kuna hawa watu wenye kupika zakula harusi wanaume wataleta wanawake wasafu harusi wana wake lakini sisi wanaume hatui wakati tukiete wanawake kusfe lakini ujue wewe mke wako kulusafwa baba kama wesiulisafywa na mwanamke naye atakwenda kusafwa na mwanamume lazima tuwe na ghera toka usile Kata mahala pana munkar khalas hapakaliki tena hapaketiki tena mahala wanawake wamejipamba wako waziwazi wazi. la mbo jamanini haifai nakumbuka mimi tulienda mahala nilialikwa dua tumefika kwenye dua sitosema bapi subiri kuna watu wako saluni sasa hao h ni dua hini harusi yani wanawake hata dua pia lazima enda saluni sasa we mungu sisi tumeambiwa Mungu apenda aombo akiwa ruba ashaha aghbara dhi timraini madfuu abwabi law aqsama ala Allah la barra alhajj ashaha aghbar mwenye kwenda hija ni ule ambaye mchafu mchafu ndio dua yake wewe uko hija basi saa zote ah nachafuka he hey. kule kuchafuka kwako kwa, kwa hija ndio ala makabuli mahala kumvumbi haya yaani dua na wamekwenda saluni hasijui ingekuwa ni harusi wangekwenda mahala gani watu kamao kadhalika kuna mila jamanini ilikuweko kisha ikapotea sasa imerudi tena mila ya mume akimwingilia mke kutangazwa ubikra kuna mila mume amwingilie mke kisha hungojewa kuna kitu fulani hungojewa siyuy kitu gani mimi niliwahi kuzungumza kitambo nikasema wewe ukimua mwanamke kwa ajili ya bikra ile bikra utatengezewa wanawake wamahudari kuna ya kichina siku hizi utaekewa ya kichina utatezwa shere sisi tumeambiwa tunkahu lmara liab mwanamke kawaida ilikuwa huolewa kwa mambo haya ndio yavuti yao mtume saa so, sallam akatambia fadhfar dhati tafuta dini lakini ukitafuta damu utapewa ya jougu, utapewa utapewayajogoaswawe mashaallah ametoka na damu nyingi mmemharibu haribu kumbe wewe radhiyallahu anhu kumbeulioharibiwarisa alipooa tena so, mabarobaro jamaa asubuhi akioo ehe tupe habari vipi mambo so, unajua ndo tabia mabarobaro haya sasa alipotoka asubuhi jamaa akamuuliza uh -huh. tupe habari vipi mambia, haja, mambo akamwambia mawara aljudran yutraku filjudran haina haja fanye mambo ndani ya chumba kisha nkaazungumza nje sasa leo baadhi ya familia haina haya mwanamke na mwanamume amedirikana miskini wakazimanataa kukafungwa na milango kisha ti kuna tambara hey, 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 hey. sherekeani muna akili kweli nie muna aya gani hni desturi gani hizi huku ni kufedheheshana huku nikuazirishana haifai mtu kufanya jambo la tendo la ndoa ndani akalizungumza nde mtume swalla salam amehesabu ni kama mfano wa shetwani, hu, hustare na shetani barabarani yani watu hufanya ndani kisha wakitoka nde wakaeleza siri we hutoa na na atiituzwe hiyo siituzwe hiyo itukanwe hiyo mila ipijwe ma, ma. hifai jamanini hakuna kungojea jawabu kwani kuna suala limeulizwa mwambie jamanini mimi mmemkubali binti yenu kwa hali ntakaokwenda kupata mmempata ni bikra mara tatu ni triple bikra ni double bikra hana bikira mi nishakubali si esgjamsitiniulimajulipozeshwa ulisemaj au ulieka sharti kabil t ikiwa ni bikira kabla hujasema hapa kabiltu kubali utakavokenda kudirika hoko ni hayo hayo hatu ya yui lakini wewe hapa msikitini kabiltu, tena kwa sauti ya kishujaa wingine Mbona kisha kule watakpaka ukahakikishe uka Kwa hiyo hii ni mila pia ni lazima kadhalika kuna mila baadhi ya wanaume husimama kwenye mlango ati huingii mpaka utoe funguo mwambie basi nrao zangu jamani i kuna nyingie si utukuaza haramu kuna senti nyingine sisi hutukua ni mambo tujiendea ni haramu sasa wewe mke wangu mimi siwezi kuingia mpaka, mpaka, mpaka senti. Mimi kule. Na wewe nikupe nini sasa wewe? Akitaka mpakasn la. kama mataka mpaka senti atakuja yeye mimi Mimi kwangu naje bure kama kwake mpaka kwa kungiakwa si siumeshamuoa sna zako lakini sasa baada ya akili hazikoko tayari kutoa chochote lakini yule atakao Na wewe usisaidie huno munkar. Huno ni munkar kwanza kwa nini mlangoni kwa mke wangu asimame mwanamume mwingine na besti play, besti player, besti, besti man. utapataniaji nini? Best man ndo naye msikitini kwa mkeo hakuna best man hakuna kabisa hakuna man kuwa ni wewe wewe, wewe ndo Mila gani hii? mtu mtukutukua wanaume si maharimu ya mkeo waaje wakae na mkeo wapige picha na mkeo Akhi. wallahi yaliza ya haya mambo lakini namalizia na makosa si kwa mabwana harusi peke yao ni kwa wazazi wa bibi harusi kama wewe utaki mtoto wako wafanyiwa hayo hawafanyi mwambie sitaki na ukifanya msinitambue mimi baba babamk na wewe usinitambue kama mimi babako atafanya atfaatafanya Haaf... ukiwa mkweli ukiwa serious lakini wea, ah, shauri yao kwani watoto wadogo na we kwani we uliambiwa muozeshe mwenye dini hoyo dini wapi hoyo leo ikiwa amekwenda holi akateza na yeye na mabestimeni kesho atamtukuwa mkewe klabu wende wakateze hawana tena pia ikiwa wahla mwanzo wa jambo From the beginning wao mkewe hana ghera aweza kuteza na yote. Makosa. ni makosa kadhalika katika mambo ambayo kwamba yanafanyika ambayo kwamba hayafai kat... al-israf. alisrafu harusi zetu zina israfu sana israfu katika kualika maanake twawaalika hasa katika upande wa kula twawalika wasostahiki kula

wale wataka uwafukuza sisi hata chakula siku moja kuliruka vita pale jubilii nakumbuka mpaka tukana, tukala, tumetoka malindi tena sisiukruvtatae vita. jamaa kama walivyopangana si tuende tuvamie tukisha kuvamia wengine watapata nafasi ya kufanya nearus si ambo la israfu Jamanini, na maskitiko wengi wanafanya israfu baada y uzengea, uzengea kodi ya kulipia bibi harusi atafanyiwa sherehe afanywe pati sijui ina pati hizi kuna nadua sijui kuna nini kuna nini akimaliza harusi mashikio kumbe zile dhahabu za kuwazima baada ya kumaliza harusi wiki mbili tatu ana hata kipuli kama zile senti zote mwngi amnunulia ule fanya harusi ndogo tu kama ilikuwa ni fakhri binti afanyiwe angefanywa watoto wa, wa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna harusi ilikuwa na gharama chache kama harusi ya yasdatna fatima na hakuna binti anaestahiki kuambiwa ni binti top 1 kama binti ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini umfanye binti yako mambo ambayo kwamba mbayokwamba ukodisheveli hey, shoneshe kando lft4 tosha hiyo nguo ya, ya laki moja lao ukamwambia ule mume naomba mume wangu leo nilale nayo mume atakwambia we sitaki yo, hata kuiona nguo hawezi kuketi nayo hata nusu saa baada ya ile harusi kwa nini tupoteze gharama wingine henda na madeni kwa ajili ya sherehe za harusi henda madeni kwa ajili ya sherehe za harusi wingine ni hao baada ya kumaliza harusi hawajui waka... wajua watu watakupijaa kifua mimi nitakufanyia nita hili mi nitakufanyia hili mi kwangu goma mi kwangu sijui e, e, mwahitaje hina mimi sharha mimi sijui hinapati mimi hili mwambie mmoja tu badala ya kunifanyia hiyo sherehe nilipia kodi ya nyumba mwaka maanake ile kodi kulipia mwaka pangine juma 1000 mtu oh, sherehe siku hizi laki mbili kwa nini na mimi niliomba jambo hapa mombasa kabla miaka mitano kwa nini wazee wa mtaa hawakai hizi harusi zisifanyike kiholela kivipi kukiwa na harusi zikusanywe mara moja pia tutapunguza ile gharama badala mtu uka holi kwa laki ye yeye atatoa ishirini na huyu 20 na, na ngapi a zile gharama zitafanya nini zitapungua lakini sijui wazee pia mitaani hawasikilizwi au hawatoi fikra kama hizi israfu hatari ya israfu Mungu atuambia wa wala tusrifu Allah la yuhibbul israfu ni kitu chochote ambacho kwamba utakifanya zaidi ya mahitaji tukua kaida hii zaidi ya mahitaji mahitaji ninizakula kula kwanza siku hizi hakuna katika watu watatu ila wawili wana wana wanasukari kweli urongo zakula zingi muzipikazo haziliwi mijakula mingi sijui sodha zimebakia nyingi sijui nini kumebakia chingi kwa nini tufanye israfu wala tusrifu msifanye israfu Inna Allah la yuhibu lmusrifin mungu hapendi israfu na nyinyi matajiri wasikitikieni maskini. hela mmoya tajiri fanya uambiwe mbakhili lakini wengine ngawa wapate kusema tajiri mwenyewe amefanya harusi ndogo je mimi lakini sasa sisi maskini tupenda kutaba fulani amefanya zakula kumi Za kumi na mbili zakula ishirini mintafanya ishirini na mambo ya, so, Utapata familia ilele, toa ya laki tatu ano faya harusi wallahi kuna mgonjwa hatakufanyiwa mchango kupelekwan ililfamiliafanyaharusi nnahatukuweza hatu kufanya harusi kwa sababu tuna mgonjwa tutaonda kumtibu kuna mtoto hivi sasa, hivi sasa watu fanya disemba harusi kisha watakuja wataka basari kweli urongo walewale waliofanya wale, wale, harusiishahehe hakuna ibaabasai iko iko kwenye ile harusi tulikutilia mule mule kwenye katika mambo ambayo kwamba yana umuhimu mambo ambayo kwamba yatajenga mujtama harusi sherehe za harusi hazijengi mujtama wala hazitupeleki mbele wala haziondoshi matatizo bali zazidisha na mitihani mwezi mngu atupe kila laheri atuepushe kila la shari tujalie mina ladhina yasma'una alqaula fayatabiuna ahsana baada ya swala kuna tangazo kutoka kwa wizara ya elimu inshallah tutatangaza kwa ufupi tu baada ya swala mubashara tangazo kutoka kwa idara ya elimu ya Mombasa County inshallah tutatangaza baadaye <muchas>